nguo za jana kweli nilikunja. Eh? Huyo ana smile nini? Ni wale mama alikuwa na wao jana sasa ndo anakumbuka anaanza kujifanya hapa ana smile. Kila weekend akitoka lazima tu hiyo kesho yake akuja aanze ku smile hapa akifikiria mama wa chama. Wewe! Unajifanya unisikii? Wewe ni wewe naongelesha unajifanya unisikii? Yesu! Unajifanya unisikii si ndio? Gina akora. Gina akora ndio nini hapa? Una smile. Unakumbuka wale mama wa jana ulikuwa na wao club. Sasa ndo unakumbuka. Ni ule mbobe. Ongea. Eh? Ndika sina.